So nikuulize sister, umeletwa hapa lini? Juzi. Juzi. Aye. Hadi wewe unakubali kuingia kwa nyumba yenye hadi hujui? Mimi sina shida nikiingia kozi sikumpata yeye. So what if Aliniambia nakaa peke yake, so mimi nika move on. Hey So yes, bro. sijui ni nani hadi. Bro, yani yani hauna hata ile huruma ya kusema ulikuwa na mwanamke na uko na mtoto mdogo shwali. Jamaa, huruma ni wewe bana. Hapa hakuna huruma. Mbona mwanamke anihurumii? Wewe usijaribu kunita mwanamke. Mbona mwanamke? Jaribu kunitusijo huyu. Sijui hata Huyu ni bibi umemwokota wapi. yako. Hata Mimi ufa. ulinioa. Hata Ulinioa vizuri. niliolewa. Uliolewa wapi? Wewe Niliolewa. si mi, huyo mama unaona nampatanga huyu msichana huko. Wewe si uongee Sasa ukweli. wewe jua, Kama jua angalia mlikuwa watoto wangu. mna date behind my back, usijaribu kusema hata hapo Sasa ulimuoa. wewe jua hivyo, aliolewa kitambo, sawa? Na Mzi, wewe mtu ulikuwa una date ndio unasema umemwoa? ulikuwa under probation. Under probation. Ulikuwa tu hivi karibuni ufukuzwe. Oh. Tabia mbaya. So, so ni kama ulikuwa unamtumia. Nilikuwa namtumia nini? Yeye mwenyewe ananitumia, mtoto ni wa chalo sasa. Na kama yeye anaenda ananitumia. Basi mbona ulimzalisha? Nani alimzalisha? Si wewe. Eh, jamaa achana na mimi bwana. Hapana. Mtoto ni wako Afande. na tutafanya Huyu nini? ndio baba mtoto. Na unaona anazalisha huyu msichana, alafu anamtupa ni kama anamtumia kama tisho, alafu analeta msichana mwingine kwa hiyo. Na hii nyumba ni ya huyu msichana. Unaona? Na anakana mtoto afande. Mimi nakwambia venye siku zinasonga hivi. Waje sheria Onde iko. onde onde my Hata mtoto future utakuwa wife. nampeanga share yake. Wacha kusema venye una my future wife. Huyo mtoto utamwangalia. Ni responsibility yako yake na mtoto. si wake. Si DNA iko. Hakuna. Tutafanya DNA. Si wake. Anasema si Sawa, wake. DNA ndio itafanya kazi. Kwa Acha kwanza tuone. usijaribu kuniongelesha, ninyamazie. Kwa Nyamaza hiyo hapa, naongea na hata wewe. nyamaza. Msianze kuvutana hapa. Mimi naomba tu mkae chini. Tutatue hii Bye. kesi. Juu umejua hii mimi hata nimeshtuka huyu Adam anafanya nini hapa kwa hii nyumba. Eh, jamaa tunakaa chini nini bana? Ni nyinyi Ni huyu mmechukua huyu aende mwanamke uende. Mkuende. Sasa Ni sikiza, ulirogwa sikiza. na mamako na huyu mwanamke? Ulirogwa na wao na hata Sawa, ujui? nilirogwa basi. Mamaka alikuroga ama ni nini? Nilirogwa. Hivyo venye Anakalirogwa. mnasema. Mbona unaacha mwanamke mrembo huyu Msichana mwenye ameletwa hapa hivi ni ajielewi. Huyu ni kama alikuwa anafanyia mamake huko juu. Mimi namwonanga huko anamfanyia. Mimi nakwambia jamaa. Niko najiona niko sawa kwake. Uko sawa wapi Wewe na ndio una unakaa kama kanti? mzee mshosho hivi. Unaona vile umevaa umemache mache hivi. Wewe ufai wenda tu home. Hebu sikia venye huyu msichana anaongea. Ndio mimi nakwambia jamaa. Wewe ulimtoa. Urembo si uso ya mwanamke. Urembo ni roho ya mwanamke, Wewe, sawa? si tu yuko hapa story mingi nataka mtoto. Hakuna mtoto nakupea. Enda kuja na Unanipea? chalo, unataka mtoto? Enda kuja na chalo na pesa Nakuja na yangu. chalo ya nini? Nakuja na chalo Yeah. na mtoto ni Na wako. kwanza saa hii naenda DNA kwambia. inatosha kuliko chalo, DNA yenyewe inatosha. Kwanza sishughulikie ukijani. Wewe. Bado tu mpaka saa hii anasema ati mtoto anakata anakata na mtoto. mtoto wangu. Mimi nipe mtoto wangu. Wewe Afande. mtoto utapeana. Na hii nyumba ni yangu leo mimi Mtoto sitatoka. utapeana. Afande lazima utoe watu Kama kwangu. mnakaa ni sawa, mtoto utapeana. Ni sawa jamaa. Mtoto mimi ndapeana. Utapeana. Ndapeana. Utapeana, si ndio? Lakini nikishapewa pesa yangu. Pesa gani? Hakuna pesa unapewa. Pesa Mtoto mpaka upeane wewe. Pesa mimi napewa. Nilimlea. Wewe ulikuwa unanitumia tu, si ndio? Nakutumia nini? Mimi nimekuambia DNA itakuwa tosha ya wewe kusema venye unataka kulipwa hapa hivi. Unaruka mtoto wako wewe. Hakuna mtoto wako. Wewe unaruka mtoto wewe. Unaruka mtoto. Wewe afisa, unajua aje ni mtoto wangu bwana. Nimesikiza hii kesi. Nimesikiza. Kila huyu bibi yako ameongea. Wewe umeongea. Nimesikiza kila kitu. Mm. Ile kitu iko wewe unaruka mtoto. Mtoto si wangu. Na isikuwa umeruka kwa sababu umepata huyu. Afisa hata mtoto afanani na huyu. Anafanana. Yeye anajua penye alitoa mtoto. Yeye ndiye anajua. So pia wewe unajua hii story. Wewe usijaribu anajua nini huyu amekuja hapa juzi? Na mbona anajua anasema sijui. Ni kama pia yeye yako kwa mix huyu. Amekuja hata wote wamekorogewa hapa. Huyu hata huyu labda huyo mama anamtumia ndio. Usiongee hivyo. Wewe hebu usijaribu kunikuza. Usiguze demo wangu sawa. Yeye ananikujia. Yeye ananikujia kama nani? Kwani ni nani? Mimi ndo mwenye nyumba na tabaki kwa mwenye nyumba. Unajua afande? Kaini, nyumba ni yangu. Maliza hivi maneno. Ah, watu wako ende bana. Madam kaa hapa, kaa hapa. Ah, tu aende bana. Wewe jamaa. Kaa hapa. Kaa hapa tu. Kaa tu hapa, kaa tu hapa. Hawa kaa tu hapa chini tu. Kaa tu hapa chini. Ah, watu wako ende bana. Kila siku mnanisumbua bana. Sikia, sikia. Kila siku mnasumbua maisha yangu bana. Kwani mtaki nikae na raha? Huyu ndiye anafaa kuenda. Ndio, huyu akoende. Nishapata demo wangu hapa mzuri. Afande, hii nyumba ni yangu. Unaona? Hata kila mtu anajua ule kijana mwenye alitoka hapa tuliachana, alitoroka na mtoto wangu, akaniachia hii nyumba.
So mimi nipewe mtoto wangu, mimi nirudi kwa hii nyumba. Ndio, hivyo ndio. Hivyo ndio. Kwa mtoto wako uende, si urudi kwa hii nyumba. Nyumba ni yangu. Nyumba ni yangu. Nyumba ni yako ulibeba huko mali umetoka kaleta hapa. Eh, nyumba ni yangu. Ulibeba kaleta hapa. Ita wewe ni sahi, wewe ni trash. Wewe, trash ni wewe. Mwenye wewe ndio unabaki kwa mwenye hii nyumba. Huko anda. Huko. Wewe mwenye umo mmtaka kumuokota na huko hata jielewi ndio unakuja kuniambia sijui nini. Kwa hivyo nalinipenda. Ongea venye utaongea. Nyumba ni yangu. Lakini ujue wewe unaenda. Wajua nyumba inakuanga yule bibi ya kwanza. Sasa wewe kusema nyumba ni yako na uja Madam. Dada mimi kuna proof mimi niliolewa. Wewe ulete proof yako kama uliolewa hapa na nini? Hata mimi niliolewa. La haya. Mimi niko na photos zenye nimeolewa. Wewe toa yako. Hata mimi niko na certificate. Wewe uko na photos, mimi niko na certificate. Picha zinachomeka. Yangu madam, inabaki. Madam, sikiza. Sikiza. Angalia. Unajua huyu amefanya harusi. Nimefanya harusi na niko na certificate. Na mpaka ni talake. Haiwezi kuwa ati amekuoa. Ni mmefanya harusi? Hakuna harusi nimefanya. Harusi gani? Si useme una date. Tulifanya harusi. Harusi gani? Hebu tuonyeshe hizo masaa. Hata kama tukufanya harusi kubwa, tulifunga nikaa na hii nikaa ilikuwa tu sisi. Nauliza. Ilikuwa tu ya family. Mimi nauliza hivi. Mlifanyia wapi harusi? Tulifanyia tu kwetu. Kwenye wapi? Ilikuwa tu harusi tu ndogo. Hatukuwa tunataka watu wengi, hatukuwa tunataka crowded. Ni kujificha ndio watu wengine. Ni kujificha na huyu mjamaa ako na kesi kubwa. Afande. Huyu mjamaa anafaa kushikwa. Hii nitashika hii. Lazima anafaa kunitalaka kwanza, bibi ya kwanza ndio aende aoe bibi mwingine. Hiyo niachie mimi. Hiyo harusi tulifanya na huyu msichana, tulifanyia kwao ni kwa Michael. Ndio tulifanyia hiyo harusi yetu kidogo. Tufanye hivi afande. Huyu mtu inafaa lale ndani ya landi. Hii mtu itaenda. Hata inafaa waende wote wawili. Waende wote, mimi niachie nyumba yangu. Juu nyumba mtawaje tu. Juu amesema mtoto wako kwa nyanya yake, si ndio? So, au hata kuna haja tunaenda nao kwa nyanya yao. Mimi hata mnanichosha, acha tunaende nipumzike. Hakuna haja. Lakini unajua unatoka kwangu. Ngoja unaenda. Ngoja. Naenda kupumzika. Ngoja. Jaribu ingia hapa hivi utaniambia kama ni kwako. Jaribu wangu. Hapa si kwako. Ngoja. Nitakushika. Nitakupiga kofi nani? Mimi nakwambia, kuja hapa. Hakuna haja unaenda. Ona unaingia wapi? Unaingia hapa si kwako, hapa si kwako, hapa si kwako. Hapa si kwako. Mwenye alinunua. Wewe usijaribu kusema ni bedroom yako. Ni kwangu. For now ni kwangu. Tutafanya hivi. Kubali ni kwangu. Angalia bwanako ana kitu yote. Mwambie aenda kukutafutia nyumba muende mkae na yeye. Sasa kuomba bwanangu ako nayo. Sasa toka nipite. Tutafanya hivi. Bwana huyu ni boyfriend. Nini? Kwa sababu unalia. Wewe acha kutusumbua bana. Acha tuishi na amani tafadhali. Nini bana? Hakuna gushi. Uniache nyumba yangu na mlipe mtoto wako. Ndio uoe huyu msichana. Afande peleka watu police station. Itabidi. So that mimi na hawa nitaenda kwa huyo shosho tuchukue mtoto wake. Hawa wili nafaa walale. So juu how comes anazaleta mwanamke kwa hii nyumba? Alale kwa kitanda yenye huyu mwenyewe. Haiwezekani. Hiyo haiwezekani. Alafu to make the matter worse, mjua wanatesa mtoto shwali. Mjua huyu mtoto, ulisema ni miezi ngapi? Kuna mwezi 5 sahi na bado ananyonya. Imagine, mtoto haezi kula ugali, huwezi sema tutampea uji. Mtoto anategemea matiti ya mama ya? Mama yake, si ndio? Na huyu amemweka. Ni kama huyu jamaa na act ni kama muuaji. Ni kama anataka kuua mtoto. Mtoto ni miezi ngapi? 5. Mtoto ni miezi 5. Sasa hiyo sijui mbona. Hiyo ni kama anataka kumuua. Mtoto ni miezi 5 na sijui mbona wewe unamtetea sana. Hapana, huyo mtoto si mkubwa afande. Mtoto mdogo. Huyo mtoto ni mdogo. Huyo jamaa anatetea mtoto sana bana. Ama mtoto ni mtoto. Unajua that child is innocent. Huyo mtoto ni sana bana. Labda kuna kitu inaendelea kati ya wewe jamaa na huyu. Huyo mtoto ni mdogo, mtoto mwenye ananyonya. Mtoto hata wiki moja anakunywa hanani. Huyo ni mkubwa sana. Afande hao watu watoke kwangu. Unaona? Ushaiza. Alafu unajua nini kuhusu mtoto na mama? So, mama, nyamaza. Unajua nini dogo wetu? Nyamaza, ujue historia ya mtoto na ile kitu iko hapa. Eh? Mtafute mahali ingine mwende mkae. Hii nyumba mwache hii mama. Afanye kuna story. Mtawache nyumba kwa mama. Unasikia? Unafaa kushikwa kwa sababu uko na mtoto. Mwende mtafute mahali ingine mkae. Mtafute mtoto wenu. Mimi nakwambia hawa ndio anaenda. Hawa ndio anatoka hapa. Turudishie mtoto. Na sisi kwingine natoka hapa leo kwanza. Bro chukua jaketi juu naona ukienda ndani huko kuna baridi sana. Naenda ndani wapi bana? Mimi hakuna mahali naenda bana. Bro, hakuna kulala kwa hii nyumba. Mimi nakwambia hakuna mahali naenda bana. Wewe. Afande. Ni huyu msichana. Moja. Hakuna moja. Acha kushika mbona. Kuja hapa. Wewe. Moja. Nani? Wewe. Shika. Wewe. Niazimu bwana. Watoe nje.
Ona, fuata. Toka bwana. Yes. Hebu muende. Ah, kaa. Nakwambia.